Niaje watu wangu manze, this is DJ Gigi man. Nimerudi Kiambu High School, my former school. Nye manze ilikuwa time poa. Kuna place nilikuwa na lala and sasa ndo naenda hapo hivyo. Shout out manze to Charlie Adom pale hivyo. House 1, yani Kenya House, sindio? Buda niaje? Poa poa Gigi. Poa sana, itakuwaje hii ni gani? Hii ni kehoa, unaikumbuka? Kehoa, nakumbuka kehoa bana. Ndio hiyo. So hii manze kitu iko hapa ndani ni maji. Ikiwa na koko na sugar, sindio? Hata nisikia vina kesika yako ni origi, sindio? Aonja, aonja. Inaweza. Nda hiyo. Unacheki, hiyo ni Kenya House. Hapo ndo nilikuwaga? Nilikuwaga na lalaga majisa miyaza, sindio? Niyange wazaiye? Mkoboa. Hapo hiyo hiyo hapo naituwa Chania Dom, sindio? Kamuhoka na weza mbunu. Watu wangu vipi? Hini obeze? Hapa panaitwa Siberia. Mali mafomu wano ulala. Uni bom tatu. Kwa nini reject? Alafu mazino ja kuna wana uvundo inatoka huko ya? Ya sani, zindio? Mazino. Mazino onisha mali likuwa na lala baasi. Apo. Ya jami. Mejipanga different batindo ilikuwa kiubi yangu watu wangu. Saa hapa ndo ilikuwa na swatch. Bedi ilikuwa na pesi. Pesi hivya lafi kwa na ikina hapa na ikina hapa. So kulikuwa na msebe flan kwa na laone hapa ilikuwa na ikuwa gida. Gida njugi. Shout out to njugi bana. As you can see ndoezo mabox. Kanya gaivi butterfly ushangara na vitu za msee au vipi? Shukrani maze to everyone bana for taking this tour with me bana, so tupatane next Sunday in a different school au sio? Bless you. Yeah.